Ninawasalimu Tanzania na dunia kote kwa ujumla. Mimi ni Samson Misinzo, Project Manager wa Angels Twins Organization. Tumekuja kusalimia Joeli na Joshua Tegeta na Manga. Ni mara yetu ya kwanza kwa beneficiaries wa hii project. Kama ilivyo kwa wazi, wana uhitaji wa chakula, wana uhitaji wa huduma za afya. Tumebeba chakula, tumebeba sabuni na mahitaji mbalimbali kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazazi pia, na tutawasikiliza kwa undani kujua mahitaji yanayohitajika kwa moja apart from hivi vitu tulivyovileta. Kwa jina naitwa Theonestina Enrico Kaigarura. Ni mama mwenye watoto wanne, lakini nimepata wawili mapacha. Na wakati wa ujauzito uliweza kufahamu kama utakuja kujifungua watoto wawili au mtoto mmoja, au ilitokea tu umekuta umejifungua watoto wawili? Baada ya ujauzito ilipofikia kwenye miezi minane, yani kwenye miezi saba kwenda miezi minane, baada ya kwenda kliniki niliambiwa, alianza kwanza kuna ni manesi kuwa na wasiwasi kwamba tumbo langu linaonekana linakuwa tofauti na umri wa mimba. Kwa hiyo nikawa nimeambiwa nikapiga ultrasound kuangalia. Nilipoenda kupiga ultrasound ndo nikaonekana kwamba na mapacha. Kwa hiyo baada ya kugundua na mapacha, ile zahanati nilikokuwa napimiwa, nikawa nimeambiwa siwezi tena kuendelea kupima pale. Nikawa nimeambiwa niende Mwananyamala kwa ajili ya kupata uangalizi zaidi. Nikawa nimebahatika kujifungua katika hospitali ya Mwananyamala mara, lakini ilishindikana kujifungua katika hali ya kawaida kutokana na kwamba watoto walikuwa wamekaa tofauti, yani walikuwa wamekaa njia ambayo sio nzuri kwa kujifungua kawaida. Nikawa nimeshauriwa nijifungue kwa operation. Kwa hiyo nikajibatika kujifungua kwa operation na kubatika kupata watoto wawili wote wa kiume, ambaye ni Joshua na Joeli. Na changamoto zozote ambazo umepitia tangu watoto kuzaliwa mpaka leo, kama ulivyosema wanatimiza miezi miwili kesho? Changamoto ni za kawaida ambazo labda kwa mahitaji ya kila siku, kwamba watoto wamezaliwa maziwa yalikuwa hayajitoshelezi, kabidi wanahitaji maziwa ya kopo. Kwa hiyo unakuta kopo labda ni 25,000 kopo moja kwa watoto wawili, unajikuta labda kwa wiki moja za wakatumia makopo mawili. Lakini kutokana na kwamba nimeweza kusimama kwa wakati huu, kwa hiyo gharama zinakuwa zinaongezeka, kwa maana ya kwamba kipato nilichokuwa nakitafuta wakati huo niko mwenyewe, utaratibu umebadilika na kubaki nyumbani kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa. Kwa hiyo naendelea na huduma ya kuwalea wanangu Joshua na Joeli, wakati huo mahitaji yakiwa yameongezeka ya hapa na pale kutokana na kipato nilichokuwa nakipata kwa kujihangaisha mwenyewe, kwa sababu kimekuwa ni kidogo kwa wakati huu. Nimeweza kupata msaada kutoka kwenye NGOs ya Angels Twins Organization ambao nimeweza kuunganishwa nao, nimeweza kupata msaada kutokana na kuwapa wakina Joeli kuwaongezea chochote kile. Kitoa watoto wawili, labda una watoto wengine wangapi, na baba labda anafanya shughuli gani? Na watoto wengine wawili wote wa kike, na wote wanaenda shule tayari. Baba anahangaika, lakini baba ana kazi maalum ya kuajiriwa. Kazi yake ni ya kuhangaika hapa na pale tukapata kipato ambacho kinatuwezesha labda kula. Changamoto inakuwaje, wenda unapata muda wa kupumzika, wenda huyu amelala, huyu ameamka, huyu akilala yule ameamka, unapata usaidizi gani kwenye malezi ya moja kwa moja kwa watoto wako kama mama? Changamoto ipo kwa sababu kwa sasa hivi sina msaidizi kwa ujumla, yani sina mtu yeyote anayenisaidia. Nilipata msaidizi wa mwanzoni kipindi kile, ndo sasa ndo bado nipo kwenye kuuguza mshono na watoto wawili, wote inabidi niwaangalie. Ni mtu ambaye amenisaidia toka jirani ndani ya wiki moja, na yeye ameshaacha, anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo nipo tu mwenyewe naangaika hapa, nihangaike watoto wamelia, unyanyuke unyonyeshe, huku nahitaji wafulie, huku wapikie familia, watoto wengine wanahitaji kula. Kwa hiyo kwa ujumla sina msaidizi, na kipato changu sina kile uwezo wa kusema niweke msaidizi, kwa sababu kipato sina cha kuweza kumlipa huyo msaidizi. Kwa hiyo nahangaika nao hivyo hivyo mwenyewe. Na ungependa Angels Twins Organization kusaidia nini katika hizo changamoto zote za malezi na maisha kwa ujumla? Kwa ningewezeshwa labda kupata hata maziwa ya kujitosheleza, sababu na kununua maziwa inakuwa ni ngumu kwangu. Maziwa ni bei ghali, kipato ambacho siwezi kumudu hicho kipato kutokana na kwamba pato changu ni kidogo kwa wakati huu. Bima ya afya
ambayo inakuwa ni rahisi mimi kama wakiumwa ni rahisi kuwapeleka hospitali yoyote kuliko kwa sasa hivi hata wakiumwa inabidi niangaike hapa na pale kwenda hospitali labda hizi za ndogo ndogo zahanati ambazo una pengine ukienda unakuta hamna hata dawa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwangu. Kuna wakati ambao wataumwa atakuwa sina hata mia ndani inakuwa ni changamoto kwangu. Kwa majina naitwa Frank John Masaki, ni baba wa Joel na Joshua. Namshukuru Mungu kwa kututembelea na kutuletea msaada kidogo. Kwa kweli tunashukuru kwa mlichotuletea. Kulingana na hali halisi ya mzunguko wa maisha sasa hivi hali sio nzuri sana. Kipato chetu sio cha kuridhisha na yale yote tunayokwenda kuyafanya tunajitahidi na au najitahidi mimi kuilea familia yangu ya watoto wanne pamoja na mama na mimi kwa kile ninachokipata kutokana na kazi ndogondogo ninazozifanya. Kuru, kama mtaweza kutuwezesha hata kupata kadi za watoto hawa wawili kwa sababu wengine tayari wanazo za bima itatusaidia pia kwa kile mlichotuletea tunashukuru sana. Asante. Mimi mama Joel na Joshua napenda kutoa shukrani kwa hii NGO kwa kuweza kufika nyumbani kwangu kuwaona wanangu na imani ni kwa upendo wao wa pekee waliouonyesha kwangu. Sio wote wameona bahati ya kuwafikia lakini kwa mimi ambao wamenifikia nimeona umuhimu wao na wamekizi mahitaji yangu. Na waombea kwa Mungu azidi kuwazidishia watie nguvu na kuwafikia kwa kila mwenye uhitaji huu. Mungu awabariki sana, muendelee na moyo huo huo wa kusaidia kwa wahitaji wengine kama mimi. Nashukuruni sana. Mungu awabariki.